Raila Odinga 202 alisababisha hasara Uhuru Kenyatta akashindwa. 2013 alishindana na Uhuru Kenyatta akasema, in fact I remember akisema Uhuru Kenyatta akiamuka asubuhi ni bangi, akiamuka jioni ni pombe. He was the one who said it in 2013. Akapika Uhuru Kenyatta namna hiyo. From 2013 to 2017 akapika Uhuru Kenyatta na familia yake. In fact he said his family imeiba pesa yote ya Minister of Health, wapi, magazeti, all through 2017 akapigana na yeye. 2017 second election akasusia. After that akachitangaza president. Yani it's something that it has never happened in other democracy in the world. A man called a meeting to swear himself in as the president of the Republic of Kenya. Baada ya hiyo anatembea free, anakuja kukaa na president, anachiita, hata ana joke around, anasema mimi naitwa mimi nikakuwa people's president, huli akakuwa president ya Kenya, and he is facing no consequences. The question I ask Uhuru Muigai Kenyatta, ni nini William Ruto amekufanyia mpaka unamdhulumu, unamfanya kama takataka, na ni mtu ametumia all the energy to support you? Tell us that one thing. Tell us that one thing. As the people of Kenya tutakuja kulipa. Kama William Ruto alikunyang'anya kitu, utuambie. Kama kule William Ruto alikunyang'anya mtu, utuambie. We will pay back. Because you are telling the world, which is a paradox. We believe in bringing Kenyans together. But how are you able to spend 4 years? Unarrest watu wakirelate na deputy president. Unakataza yeye kufanya kazi yote. Tell us one assignment. One assignment. Yenye ulimpatia William Ruto na akakataa kuenda kufanya. And why in the first time he was doing it freely? Jameni tuzidanganyane. People, leaders have